Bidibaru TV, here is where you belong. Yo yo, what's up? Back again kwenye show la kibabe, ni Peshavu, mimi hapa na Ramzi 254. Leo ko same flani hivi, same amazing sana. Inaonekana kama studio flani hivi ambayo ina madude makubwa makubwa, na tuko na mdada flani hapa na mshikaji pia ambao tuweza kuongea nao, tujue mawili matatu kutoka kwao. Mambo vipi? Poa. Wanakufahamu kama nani ukiwa unaangalia kamera pale? Wananifahamu kama Agatha Kadogo. Agatha Kadogo. Ndio. Kwa nini Agatha Kadogo sio Agatha Kakubwa? Agatha Kadogo kwa sababu nilipokuwa nimezaliwa nilikuwa mdogo sana. Yeah. Ulijuaje wakati mtu akizaliwa wajui? Hapana, mama ndo aliniambia. Nilimuuliza kwa nini Kadogo, ndio akaniambia sababu. Yeah. Agatha, nilisikia baadhi ya kazi zako ambazo umeweza kufanya. Hivi una mwelekeo gani, ama uko na management ambayo inasimamia kazi zako, ama ni wewe mwenyewe pekee? Niko na management ambayo inasimamia kazi yangu. Niko na boss wangu na producer wangu ambao wananisaidia kuendeleza kazi yangu. Ndio. Nimeona video ambazo umefanya, baadhi ni video ambazo ziko umeshoot tu kwa studio. Ndio. Vipi, hakuna mpango kufanya video ikawa kubwa, I mean na locations mbalimbali tofauti? Kuna mpango. Kwanza hiyo ya tatu ambayo nitatoa itakuwa nje ya studio. So kuna mipango mingi. Vipi kuhusu mziki wako ambao unaimba? Naona mziki ambao umetawala sana kwenye channel yako ni mziki wa Kiingereza. Ni kitu gani ambacho kimekusukuma ukaona lugha ya Kiingereza ndio uitumie zaidi kuimba mziki wako? Kwangu mimi napenda Kiingereza na kuji express sana. Na ji-express vizuri kwa Kiingereza, so ndio maana natumia Kiingereza sana, si Kiswahili. Kiswahili kidogo kiasi. Auoni kama ni changamoto sana kwa mziki kuimba kwa lugha ya Kiingereza kuweza kupasua kabisa na kufika anga zingine tofauti? I mean competition inakuwa ni ngumu kabisa, yani paka mziki wako kutoboa. Naona hivyo, so ndo ikabidi sasa ni ende kwa Kiswahili. Sawa, mziki yangu itakuwa naitwa kwa Kiswahili sana sana. Okay. Ndio. So Agatha, umeanza mziki mda gani? Umeanza, yani ideas zimeanza kuja mda gani? Ukaamua kuingia studio mda gani? Mziki nimeanza nikiwa mdogo, lakini kuna changamoto nyingi katikati. Shule ni kwetu, mziki tulikuwa atu participate hivyo sana. So nilivyotoka shule ndio nikaanza kutafuta studio. So nilikuwa sijui studios kwa wapi. Ndio siku moja nikaelekezwa Clouds TV, Clouds Records, ndio nikakuja sasa niko hapa. Yeah. Bwana, safi sana. So Clouds Records hapa, ni producer ni mwanamume, na nafikiri watu wengi ambao wanapenda studio wao ni wanaume. Ni changamoto gani ambazo zinakupata wewe kama msichana pekee ambaye unakuwa na muda mwingi studio? Kwa sasa sina changamoto nyingi sababu nimemaliza tu kidato cha 4 last year, na sikuwa na kitu kingine ya kufanya, ndio maana ikabidi nije Clouds Records nianze mziki kiasi kabla sijaenda kwa masomo zaidi. So changamoto sahihi sana vile. Hakusumbui hapa studio nini producer? Producer ako sawa, lakini obviously kuna wale wanakuja wanasumbua, lakini hizo si zangu sana, siko uko sana. Unafanyaje sasa kukabiliana na changamoto kama hizo, zimekuja watu wanakusumbua, na pengine wengine wana uwezo fulani wanataka kutumia ili na wewe upate ile chance ya kupata kile kitu unachokuwa unakikosa kwenye maisha yako? Kwangu mimi afadhali ni struggle mwenyewe nipate chenye nataka kuliko kuenda kwa watu ambao siwajui, wananisaidia lakini wanataka kitu kingine kutoka kwangu, unaona? So inakuwa changamoto, lakini najisukuma hivyo hivyo. Hata kama siwezi, afadhali nifanye chenye naweza inifikishe mahali pazuri na nifurahie jambo ninalolifanya kuliko kupata watu wengine. So Agatha Kadogo, ni msanii nani ambaye unamwangalia sana zaidi wa kike ambaye unatamani uwe kama yeye ama uwe zaidi yake? Kwa saizi napenda Nadia Mukami sababu anatoa mziki mzuri, mziki mtamu, as in ako too lively na ako sawa kwangu. Ndio. Ikitokea imetokea upate nafasi ya kufanya kazi na Nadia, unamhakikishia vipi kwamba kazi itakuwa bora zaidi?
Ah, nikipata nafasi ya kufanya kazi na Nadia nitafurahi sana na nitajitahidi sana pia yapende muziki wangu ili tuweze kusonga mbele. Safi sana. So hizo salamu ni za kwako Nadia. Amesema kwamba ukimpatia nafasi basi utafurahi kwa sababu atakufanyia kitu kizuri sana. Sasa Agatha, nataka umhakikishie pale Nadia, umpigie tu mstari ama voice ndogo hivi aweze kusikia ndio ajue kwamba yeye pale anaweza kufanya kazi. Kidogo tu, kidogo tu, line tu kidogo. Pengine Nadia hajasikia ngoma zako. So mwimbie tu kidogo hata ngoma ambayo ushaimba tayari aweze kusikia ajue kwamba yeye kuna kifaa mahali fulani. Sawa, nitamwimbia ya Kiingereza lakini. Sawa, mwimbie tu. You are the shadow to my light, did you feel us? Another star, you fade away. Afraid I am is out of sight. Wanna see us alive? Where are you now? Safi sana Nadia, hiyo ni message kutoka kwa Agatha hapa, inakuja kwako direct. Usipomtafuta basi itakuwa ni wewe mwenyewe, lakini sasa dada yuko tayari kabisa kufanya kazi na wewe, na nimemsikia ni kama ana sauti nzuri, yani sauti ambayo inaweza kusikika vizuri na ikafanya vizuri zaidi. So Agatha, waambie watu wanaokutizama kutoka Bidibadu TV pale, unapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa jina gani? Kwa mitandao yote ya kijamii napatikana kama Agatha Kadogo, ilo ndio jina natumia. Ndio. Sawa, kazi ambazo umesema zipo za Kiswahili, unatarajia lini watu wazisikie? Kazi ya Kiswahili maybe next week nitakuwa naitoa hiyo video. Video kabisa. Eh. So umepanga video location ama ni studio tena hiyo? Si studio, ni kuna mahali nimepanga pazuri sana. Na nahakikishia hiyo kazi itakuwa safi. Ndio. Bana, safi sana. Nataka uambie washikaji wanaotizama Bidibadu TV wa subscribe kwenye YouTube channel yetu na pia wasisahau kutufollow pale Facebook. Ndio, kama mnaangalia please subscribe na msikose kutufollow Facebook. Na pia ni subscribe yeni, naitwa Agatha Kadogo, covers nimetoa ni Faded na Nights Like This by Kelani. Asante. Bwana, safi sana. Huyo alikuwa Agatha Kadogo na nafikiri ameongea mambo mengi ambayo umeyasikia. Ni msanii mzuri, msanii ambaye ana ngoma nzuri nzuri na cover kama nilivyokuambia, ukiingia pale YouTube utaweza kupata ngoma zake ziko pale, na pia ametuahidi kwamba next week tutaweza kusikia ngoma zake kwa lugha ya Kiswahili ambazo zitakuwa hit songs kabisa na video kali. Usi sign out, tuko hapa hapa bado tutaongea, tutakuwa na producer hivyo hivyo hapa hapa Clouds Records, tuweze kuongea naye na atuambie mawili matatu, tumjue producer ni nani, alitokea wapi, kwa nini alifikia hapa, mambo kama hayo. Wewe cha kufanya usiende mbali, tulia tu hapo hapo, hakisha bando lako ni la kutosha kabisa ili uweze kufurahi siku hii ya leo. Bidibadu TV, here is where you belong.